Karibu kwenye sehemu yetu ya mgaga na umbwa hakosi kubweka. Hivi leo tumekita kambi katika maegesho ya gari. Tungependa kujua ni vipi wanaotuchungia magari yetu kwenye sehemu ya maegesho, jinsi wanavyokumbana na taswira hii ya magari haya. Wengi wao huenda wako na moyo wa matatamishi na malalamishi. Wahenga na waenguzi hawakukosea waliposema mlamba sufuria ya umena ni kweli amekona utamu. Hivi leo tuko hapa tupate picha kamili na tupate hisia kamili kuhusu yapi yanayoendelea kwenye maegesho yetu ya gari. Acha tuzungumze naye Franklin Odhiambo atueleze ni yapi anayoyapitia. Imenichukua muda mrefu ili kupatana na huyu. Wengi wao walikata kuongea na kamera wakitazama, lakini huyu alikuwa na ujasiri wa kuzungumza nasi. Acha tupatane naye bwana Franklin. Franklin jambo. Jambo. Unaendelea vipi na kazi hii yako ya uchungaji magari? Mimi hata sioni nikiendelea, wacha hata kuendelea. Mimi nachungiaga watu magari hata baka unaona. Unacheki? Naam. Jonta alikula kalamu, ni siwe ni wewe. Jonta alikula kalamu. Naitwa Jonte Mlala Mnamu. Naam. Unaona watu wengine huko wanakujaga na haraka sana. Hao wanakujaga na haria. Wengine wanakujaga na CRB CRV. Mimi nafaa tu kuchunga zote. Nacheki. Si kama ule. Ule mwenye ile gari ni case. Kaa bila BD. Hii gari KBD, kaa bila BD. Nikikumbuka high school nilipataga F. Unaona F pale mwisho. Na ni nikitoka primary nilipataga 277. Sasa na watu wengi gari. Energy Radio.